uhusiano na mwanaume yoyote? Pendo, unafikiria nini mpaka ukaniuliza swali kama hili? Usana leo tukio la leo asubuhi. Hivi pendo, nilivyokuambia kwa nitaenda kuyasuluhisha uyaache, ulifikiria nini? Hivi ni vipi? Katika hii dunia kweli kuna mtu anayependa shida? Kuna kijambo la heri kama hii, nichelewa kunungunzia pale yule aliangalia kichoo sijadi. Hilo tu jambo dogo sana.